TV. Nimewaambia. Lakini silipi uko shua. Ama alikuwa na watch TV akalala kwa kiti. Yenyewe inaweza kuwa. Mimi najua bosi yangu hivi. Unaweza fikiria mimi ni ndugu yake achanda na pete. Najua Mayweather akimaliza tu kukula hivi, anaenda kwa utanda straight. Sasa nikuulizaje unataka kutuambia alichapo na girlfriend? Hiyo ndio kitu nilikuwa nimedhani mara ya kwanza, lakini vile anaona Tiffany kale ka Tiffany kanaweza chapa mwanaume kweli. Mimi nashangaa. Sidharau na kwa mwili ndogo ndogo au ndo wabaya sana hata wanadharuka kaa kumfuku. Achana na huyu ameona Djavro. Lakini zilipi? Mwili kubwa haimaanishi nguvu. Inaweza kuwa na mafuta tupu. Wewe usijaribu kuniingilia, unasikia? Whether ikue ni nguvu ama ni mafuta, bado unaweza kunyorosa. Ungemsaidia huyo bosi wako kama alikuwa anapigwa na bibi? Hapana, mimi vile najua Mayweather, sioni kama girlfriend anaweza mchapa. Kuna tu shida nyingine hapa. Kuna tu kasida hapa ndio imetokea. Ama ni mpango wa kando? Hapo hujakosea. Unajua Mayweather na wasichana anakuanga kukuru kakara. Lakini si Tiffany angekuwa amesamwacha. Ndio kweli. Waje nipetane nikwambie. Kojeo kwa kitanda. Mtu mzima kama yule haijalishi. Kuna watu wazima wanakongana na shida kai, wanadhani wanaota. Ikifika asubuhi kumbe alikuwa anajiosha ukweli. Oi. Sisi nikuulize. Ni mzee na shida ama ni mama? Mimi nashuka ni mzee. Jingekuwa mama ni mama angekuwa amelala kwa kiti. Haya. Sel pro sama wazi memfikisha wapi? Lakini vile mmesema inaweza kuwa ni ukweli. Kwa sababu sioni kwa sababu ile inaweza fanya Mayweather alale kwa kiti ama labda huwa anakuja. Hey kabuta. Hey, niaje. Ya kuuliza how is the weather, lakini nikaa najua tayari venye iko. Marasha rasha hivi. Manyunyunyunyu buda. Nikunywa chai usiku unashindaga kompen el nino. Young man, can you open the gate and stop wasting my time? Hey, nyewe najua time is money. I know not what you are yapping about. Neither do I care. Just open the gate. Abuda, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo. Najua story ni sensitive. Lakini naacha uone haya. Basi kabla uende, jo hapa kuna murungo fulani nilikuwa nataka kukuonesha. Unaona hii? Iko na special effects. Inaitwa multi-absorber. Hii buda, hata unyore mara ngapi usiku. Wezi pata imepenya kwa mattress urongo. Why ino? Why are you so hell-bent on selling me this nonsense? And what is this sickness you are alluding to? Puta, situmepata fununu ati umepigwa Excel kutoka bedroom na wife. Kwa sababu ati wewe ni irrigation scheme. Wanasema ati
unanyora kwa kitanda. Ni ukweli. What? Fair ya kuenda. Unajua Mayweather ndio ananipatia lakini leo nimeweka jukumu kwako. You get paid. Do you have your salary? Sasa wewe. Fair na msara ni vitu mbili tofauti. Msara ni ile pesa napata kwa sababu ya kasi ambayo unafanya. Na fair ni ile napewa ndio niwezese kukuja kufanya kasi. Simple. Yeah, okay. Hey. Sasa kuna kitu pia ilikuwa nataka kukuambia siku nataka kunyamaza nayo. Nilipata kama Mayweather na milala kwa kiti. Na unajua hiyo si kitu mzuri. That is not. Najua unataka kusema none of my business lakini nisikie tu. Unajua wanaume wote wanakuanga ifu. Lakini nikufumilia. Mayweather is unbearable. Every night can you Mimi mume wangu amenichosha kabisa. Hata ameshinda Mayweather mara 10 na 100. Lakini unajua kwa ndoa ni kufumilia tu. Unasemanga fuangoa acha. For better for what? Bas. In your case you're married. Why should I put up with that? Yeah. Si unyamaze nikufundishe. Wachanga mdomo sa vingine. Mimi najua nimeolewa, sijakataa. Hata kama ingawaje bwana yangu ni anakuanga tu hivi lakini ni wangu. Haijalishi bwana ni bwana. Sasa Mayweather amekuweka kwa deal. Anataka kuona kama wewe ni wife material ama wewe ni sile material singine lakini vile naona wewe ni kama umeanza kuanguka mtiani. You think he's doing this on purpose? Hey! Kwa nini nyingine? Mimi nimeishi hapa miaka mingi na nimeshuhudia wanawake kukuja pa left right and center. Na wengine warembo hata kukuliko na mbali. Mbali kabisa. Mbali. Okay, I get it. Bas, sasa naona ni kama wewe umekana Mayweather kwa muda mrefu sana. Na naona ni kama kuna kitu ameona kwako. Sasa unajua ndoa ni kufumilia na vile unataka kuwa bibi. Hiyo ni sawa tu itabidi umefumilia. Lakini matandiko ni wewe unaosa. Hiyo si kasi yangu. Sio kasi yangu hata kidogo. Na pia kabla ulale hakikisha umeka juala. Kama ujeka bed seat ndio. Asiharibu. Selprosa, what are you talking about? Si mewe the one akojua kwa mtanda. Ew, whoa, are you mad? What would make you think that? Hai, kwa nini sababu gani naweza fanya akuja lale kwa kiti? Si ni kukojua watu? Snoring, he keeps on snoring the whole night. I can't even sleep in peace. Kumorata! Wewe uwezi kuwa bibi? Kesho ni chule, si unajua hivyo? Nataka kuwashika tu. Oh, God, unajua hupendi kurara. Unajua, lakini hata ndio maana unakuaga na akili kama ya baba yako. Mama yako ndio anapenda kurara gafua. Lakini tu wewe ndiye mdoshi, lazima tufanye vile anataka. Sawa? Sawa, asamini yetu. Ni nini tena? Nataka water. Oh, gosh. Sawa. Na washa. Hii ni shai yenye mamako anakunywa. Unasikia? Na ni tamu sana lakini ni baya kabisa. Hii itafanya usilale, usikunywe. All right? Eh? Usikunywe. Wewe. Eu vou pegar o manjo. Eu vou pegar o manjo, o cunho.